حمدا يفوق حمد الحامد، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا صلوات الله عليه وسلامه. أما بعد، أيها المسلمون الكرام، أوصي ونفسي وإياكم بتقوى الله. معاشر الحاضرين، ما زلنا أن نستمر في خطبتنا حول الإسراء والمعراج، كما أخبرنا الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وإسلام وبند ومولي حضوريا، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake naye bwana wetu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunijalia mimi na wewe ambao ni viumbe dhaifu miongoni mwa viumbe vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala, walakin katika siku ya leo na wakati huu wa leo akaweza kuniwezesha na kunijaalia mimi na wewe. Leo tumeyawacha mambo yetu, tumeziwacha shughuli zetu, tumewacha kazi zetu, tumekuja kuitekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku tukiwa na asakina, tukiwa na utulivu ndani ya nyoyo zetu kuweza kuyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo yatakayo ninufaisha mimi na wewe hapa duniani na kesho akhera insha Allah tutakuwa ni minal faizin. Allahumma ja'alna minal faizin. Waislamu mliohudhuria, tunaendelea hutuba yetu tuliyoianza, hutuba ambayo ya al-Isra wal Mi'raj, hutuba ambayo ya safari ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, safari ambayo mtume ametolewa min Makkah al-Mukarrama ila Bait al-Maqdis ila samawati wal mala'il a'la, kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijumaa iliyopita nikaeleza sababun min al-asbabil Isra'i wal Mi'raj, sababu miongoni mwa sababu za safari aliyochukuliwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama min Makkah al-Mukarrama ila Bait al-Maqdis ila samawati wal mala'il a'la. Nikaeleza sababu ni mbili ulama walizotuambia, wakisema ulama wanatuambia moja ni mtume Muhammad kwenda kupewa zawadi ya swala tano. Sababu nyingine ni pale bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pale alipofiwa na himayatani, himayatu dakhiliya wa himayatu khariya, pale alipoondoka walinzi wawili, mlinzi wa ndani ni mke wake mama Khadija binti Khuwailid, na mlinzi mwingine ambaye kwamba ni wa nje naye alikuwa ni ami yake Abu Talib. Ijumaa iliyopita nikazungumzia masala ya hii sababu ya kwanza ya mtume sallallahu alayhi wasallama kufanyiwa safari hii kwenda kupewa swala tano. Tulipoliona hilo, nikaonyesha umma wa Kiislamu tuiangalieni thamani ya swala, ya ibada ya swala kwa macho mawili, bidiki daqaiq, kwa undani kabisa, ni ibada ambayo kwamba iliyokuwa ni ibada mzito amama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nitaeleza sababu ya pili ambayo Mungu amemchukua bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lengo lake litasliyati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kumliwaza na kumpumbaza bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ولكن قبل sijaeleza sababu hiyo waislamu mliohudhuria na wale ambao mnaonisikiliza kupitia sauti hii safari ya Isra na Miraj ni kadhia ambayo kwamba ya Mungu na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari hii muachie mwenyewe Mungu na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu akili yako itafikia mahala unachoka akili yako itafikia mahala haikubali akili yako itafikia mahala haitaki kwa sababu ya safari ambayo miongoni mwa miujiza bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utachoka vipi msikilize Mwenyezi Mungu aeleza subhana alladhi asara Mungu ndio asara aliyompeleka bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitumia lailan ina maana ule usiku ambao aliopelekwa mtume Muhammad min Makkah al-Mukarrama ila baitil Maqdis ila samawati wal mala'il a'la ni safari ya masaa mengi sana lakini amepelekwa mtume sehemu ya usiku amekwenda kuonyeshwa alioonyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akayaona aliyaona kisha akashuka ulimwenguni na akakutana na wafuasi wake wafuasi wa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maana hiyo wale ambao waliokuwa wanajua umbali wa maka mpaka Baitul Maqdis hawakubali kwa mwendo huo kwa hiyo nikutoe shaka na wewe safari hii muachie mwenyewe Mungu na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si hivyo tu waislamu safari hii lazima uijue kwamba hapa inaelezwa khasais ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Safari hii inaeleza adhama ukubwa wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile unajue safari hii inaeleza daraja ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu anatuonyesha khaswaisi za mtume Muhammad. Mungu anatuonyesha ukubwa wa bwana mtume Muhammad. Mungu anatuonyesha daraja ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia safari hii. Ndiyo nilizungumza nikasema mambo matatu. Ulama anatuambia waumini wa dini ya Kiislamu kutokuyajua si jambo zuri. Mambo matatu waumini wa dini ya Kiislamu kutokuyajua si jambo zuri. Muislamu kutokuijua hijra bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuhama kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Muislamu ajui si jambo zuri. Kwa nini? Ndio chachu ya Uislamu. La pili kujua kutokujua bi'athatun nabiy sallallahu alaihi wasallam mtume alipelekwa wakati gani kuna kulingania dini ya Kiislamu. Usipojua si jambo zuri. La tatu muumini wa dini ya Kiislamu kutokujua al-Isra wal Mi'raj. Na ndio maana hatujui al-Isra wal Mi'raj, hatujui daraja ya bwana mtume Muhammad. Hatujui ukubwa bwana mtume Muhammad. Hatujui adhama ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakini watu ambao wameyajua matatu haya wanamheshimu na kumuona nani bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata leo utaona wakiambiwa leo kuna hadhara, wakiambiwa leo kuna afla ya nani ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanatoa mali zao, wanatoa fikra zao, wanatoa mawazo yao, wanawacha wakati wao, wanamkabidhi bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Limadha wa kaifa wamejua al-Isra' wal Mi'raj? Limadha wa kaifa wamejua bi'athatun nabiy sallallahu alaihi wasallam? Limadha wa kaifa wamejua hijratun nabiy محمد صلى الله عليه وسلم من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة. أيه، pengine wajiuliza ni mahala gani Mungu anatuonyesha adhama ya bwana mtume Muhammad, Mungu anatuonyesha daraja ya bwana mtume Muhammad, Mungu anatuonyesha ukubwa wa bwana mtume Muhammad. Mbona katika aya hii sijaona, hujataka kuona? Msome mmoja mwanachuoni mkubwa sana
الشيء بالشيء يذكر. شيخ لانغو aliolea ilikuwa akimpenda sana na akisema akili yake iko juu ya lugha, yani muelewa katika uchambua uchambuzi na kudadavua zile aya ambazo zina mvutano wa lugha zinazotutatiza. Si mwingine ni Muhammad Mutawalli Shaarawy, hakuna asiyomjua katika ulimwengu huu. Muhammad Mutawalli Shaarawy ukisoma katika Sharhu Hadithul Isra'i utamuona akwambia safari ya al-Isra' wal Mi'raj, bwana mtume alikuwa na daraja tatu, na ni kweli utanikubalia daraja hizo na kuonyesha adhama ya safari hii. Muhammad Mutawalli Shaarawy anasema mtume alikuwa na daraja tatu. Daraja ya kwanza katika safari alikuwa ni basharu, alikuwa ni binadamu. Daraja ya pili katika safari alikuwa ni basharun malaikiyun, alikuwa ni binadamu lakini katika sampuli ya kimalaika. Daraja ya tatu alikuwa ni basharun faukal malaiki, kwamba alikuwa ni mwanadamu lakini aliyomzidi daraja nani? Malaika. Pengine maneno haya yamekusua. Mtume kamzidi malaika na asema daraja ya kwanza mtume katika safari hii alikuwa ni basharun. Namna gani? Asema ni ile min Makkah al-Mukarrama ila Bait al-Maqdis, alipochukuliwa kutoka Maka kuelekea mbinguni, kwanza alitoka msikiti akaenda msikiti, kisha akapandishwa kule juu mbinguni, kama anavyosema mmoja katika wana wa chuoni, na nyinyi mnamsoma sana Ash-Sheikh Al-Alim Al-Allama Muhammad Al-Busir, alisema saraita min arabin laylan ila arami, saraita min arami laylan ila haramin. Asema umepelekwa, umekwenda mtume. Ulipokwenda safari yako umeanza sehemu tukufu ya Makkah al-Mukarrama, kisha alafu ukaishilia msikitini ndio ukapandishwa mbinguni. Mal hikma. Na ndio maana Waislamu wengi ukiwaambia kuna kisa cha Isra'i wal Miraji wanaona kama kuchekeshana, kumbe safari hii ina ifada kubwa. Hapa angalia, safari ya mtume imeanza msikitini ikaishia msikitini kisha akapelekwa mbinguni. Mal hikma ikhwata al-Islam, nini hikma wa Islamu ndio dhuria? Wakati hautoshi, lakini ipo hikma kubwa sana, ipo hikma kubwa sana kwamba mtume amechukuliwa mahala patukufu, mahala patukufu kisha apelekwa mbinguni. Pale Muhammad Mutawalli Shaarawy asema mtume alikuwa ni basharun. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallama alipotoka sasa min baitil maqdis ila samawati wal mala'il ala, alipofika sidratul muntaha, bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni basharun malaikiyun, alikuwa ni mwanadamu mwenye sampuli ya kimalaika. Kwa nini? Naam, Waislamu si mnasoma hadithi, mnasoma kisa cha Isra'i? Mtume si alikuwa akizungumza na Nabiullahi Musa alayhi salam? Nabiullahi Musa yuko maisha ya barzakh, mtume hajafa, yuko katika alamul arwahi, mtume yuko duniani hajakufa, anazungumza na sayyiduna Musa alayhi salam. Sayyiduna Musa amekufa, yani azungumza na watu walioishi katika maisha ya barzakh, na yeye yuko hai. Hapa mtume yaonyeshwa ni basharun malaikiyu. Daraja ya tatu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakati anapandishwa, alipofika mwisho wa sidratul muntaha, pale alimwambia sayyidna Jibril, twende sayyidna Jibril nikakutane na Mola wangu, nikazungumze na Mola wangu ambaye alioniita, alioniandalia safari hii, nataka nikazungumze naye. Sayyiduna Jibrilu alayhi salam mnamjua, habari zake mnamjua, ukubwa wake mnamjua, nguvu zake mnasijua. Sayyiduna Jibrilu amwambia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, ewe Muhammad, ewe kipenzi changu, ewe rafiki yangu, ewe ndugu yangu, mimi nikiondoa mguu wangu kutoka hapa kwenda kule juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nitateketea,
nitayayuka kama vile karatasi, kama vile pamba. Wewe ndio umeandaliwa, unatakiwa ukakutana na Mola wako. Ameshindwa kwenda hapa Muhammad mutawalli sharai akwambia ziangalie nguvu za sayyiduna Jibril alayhi salam, ukubwa wake, uzito wake, nguvu zake. Ameshindwa kwenda kule, ameenda mwanadamu. Nani bwana mtume Muhammad? Mpaka hapa muumini wa dini ya Kiislamu umesiona daraja za bwana mtume Muhammad katika al-Isra wal Miraj. Usiangalie kile kisa tu ukakaa ukasizia, la, kuna mafundisho makubwa. Na mafundisho makubwa moja ni hiyo, tunaambiwa tuijue daraja khaswais na tustuke pale anaposwaliwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwajua hayo, nimalize hutuba yangu kwa nukta iliyobakia. Tumeeleza kwamba sababu minal asbabi, sababu miongoni mwa sababu za al-Isra wal Miraj ni mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kukabidhiwa swala tano. Nikaeleza Jumapili iliyopita kwa upana. Sababu ya pili ulama anatumia ni kwa ajili ya kuliwazwa na kupumbazwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ile mitihani ambayo iliyompata. Mtihani wa kwanza pale alipofiwa na mama Khadija bintu Khuwailid. Tunajua Waislamu, unapofiwa na mke ukoje? Haswa mke yule awe ndiyo chaguo lako, haswa mke yule awe ndiyo mkeo, na mke vile vile aolewe na mtu awe ndiyo mumewe. Hapa mahala mjapangalia, manake alisema mwenye kusema wa minal baliyati antu wa minal baliyati, miongoni mwa matatizo ni kupenda, na yule unempenda kumbe mpenda mwingine. Ukitaka kuoa lazima uangalie huyu ananipenda na mimi nampenda. Miongoni mwa matatizo yanaowakumba watu na wengine wameenda akhera ni kuoa mke, kumbe yule mke wewe unaumia unampenda, yeye kuna mwingine anampenda. Unapoonaje hapo? Rudisha kinyume chake, umwoe mke wewe unampenda na yeye akupenda, pana raha gani? Innal muhibba liman yuhibbu mutiu, hakika kila mwenye kupenda kwa ampendaye ni mwenye kumtii. Kwa hiyo Waislamu tumeonyeshwa daraja ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nikawafahamisha sababu, na mwisho ya sababu ni mtume anachukuliwa anapandishwa mbinguni. Mungu asema linuriahu min ayatina, tukuonyeshe. Tunakupumbaza, analiwaziwa kwa mambo yaliyomkuta. Waislamu, nawauliza nyinyi mliohudhuria hapa msikitini, ambao mnaitwa ni waumini na Mungu anazungumza na nyinyi leo, kweli Muislamu mwenzako anapopata tatizo wewe ndio sababu ya kumliwaza? Mwenzako anapata matatizo, wewe iko siku umemliwaza? Imani kwa maneno, imani kwa vitendo, kubwa zaidi imani kwa kumsaidia senti, kwa kumsaidia pesa, kwa kumsaidia katika nguvu. Imekutokea Muislamu wa dini ya Kiislamu? Lakini angalia suna hii, ameanza mwenyewe jalla fiula, anamliwaza bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi twaliwazana Waislamu? Bali imefikia mahala, bali insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, bali yafikia mahala wewe watembea muombea mwenzako, afadhali yule apate janga aende zake akhera, afadhali mitiani mkute, afadhali apate kadha baya. Ni muumini anaswali huyo, afadhali afadhali. Waislamu turudini katika al-Isra wal Miraj, tutapata darasa kubwa. Turudini katika safari. Subhana alladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-arami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna awlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir.
Tukirudi hapo tutaijua adhama ya Mtume Muhammad. Tukirudi hapo tutaijua khaswais za bwana Mtume Muhammad. Tukirudi hapo tutajua sharaf za bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tutajua daraja ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La mwisho nimalize, Waislamu, mwezi huu una matukio mengi. Moja katika tukio tukubaliane ndio hili la al-Isra'u wal Mi'raj, ni ndani ya mwezi wa Rajab. Na mwezi wa Rajabu tukubaliane ni moja katika miezi mitukufu ambayo aliyotukuza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mal asafi shadid, masikitiko makubwa, Waislamu zama hizi ukimshika ukimuuliza ukimwambia miezi iliyo mitukufu au mwezi mtukufu ni upi, Muislamu aliyokuwa ni Muislamu haswa anakuambia mwezi mtukufu ni mwezi wa Ramadhani. Tumetegwa tukategeka. Adabu al-Islamu wametumaliza kighazwatul fikriya. Yaani ukimwambia Muislamu mwezi uliokuwa mtukufu ni mwezi gani, atakwambia ni Ramadhani tu. Na ndio maana leo ishara, laiti tungelijua huu ni mwezi mtukufu tungeja kama vile Ramadhani. Kwani Ramadhani ina nini? Ni kwa sababu ya kufunga. Imetajwa Qur'ani, Ramadhani inakuja, utatamani msikiti ubomoe. Umma kila mmoja anaujua ni mwezi mtukufu, lakini maskini ya Mungu anazikosa fadhila, anazikosa daraja. Mungu anaeleza wazi wazi kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna nini? Kuna miezi mitukufu, kuna arba'atun hurumun. Tunahesabu hapa hapa tujue, je, Ramadhani hipo? Mwezi wa kwanza akasema kuna miezi minne mitukufu. Ndugu yangu Muislamu, mwezi wa kwanza ni Dhulqaada, kwa Kiswahili ni mfungo pili. Mwezi wa pili ni mfungo tatu. Nikisema lugha hii mtanielewa sote wa Kiswahili. Mwezi wa tatu ni Muharram, ni mfungo nne. Mwezi wa nne ni Rajab tuliokuwa nao. Ramadhani hipo? Sasa lazima Muislamu wakati mwingine uwe na tafakwa na taamuli, ufikirie hii Ramadhani sababu ya kuwa utukufu sababu yake nini? Ni kwa hiyo kumbe unapata jawabu, kuna kitu chenyewe toka kuumbwa kimetukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna kitu cha tukuzwa na kitu. Hii lugha mjanielewa. Kuna kitu toka kuumbwa chenyewe Mungu ameshakiambia hiki ni kitukufu, na kuna kitu kinatukuzwa na kitu. Mwezi wa Ramadhani umetukuzwa na vitu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani fihi unzila fihi al-Qur'an, unateremshwa Qur'an. Kuna kitu kutukufu kama Qur'an? Hakuna Waislamu. Maadamu Qur'ani yateremka katika Ramadhani, Ramadhani kapata utukufu. Kisha ndani ya Ramadhani kuna usiku huu unaitwaje? Lailatul Qadri. Usiku ule ni khairun, si mimi ni mwenyewe Allah, khairun min alfi shahr. Usiku ule ni bora zaidi kuliko miezi 1000 na miezi 12 kuliko. Kwa hiyo kumbe huu mwezi wa Ramadhani umetukuzwa na matukio. Nimalize kisa hiki cha Israeli, unakisoma unamkuta nabii nani? Nabii Musa alayhi salam. Unamkuta alipofukuzwa, alipokimbia akaenda kukaa katika ule mti akagamia na kupumzika. Safari hii anakwenda Mtume Muhammad, Jibril anamwambia teremka fasali hauna. Teremka uswali hapa. Wapi? Hapa katika mti huu. Nawauliza Waislamu, safari ni usiku. Usiku unahitaji kivuli. Usiku unahitaji mvuli. La, ni mti ambao anatabaruku, kwa sababu mti ule umekaliwa na bwana Mtume na mmoja katika mitume nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mti ule ni mti, si kama mti mwingine. Mumeenda Maka nyinyi, ibada za Maka zinafungamana na majabali. Majabali yale unaofanya ibada, ukenda majabali ya Morogoro watu wanakwambia ni shirki. Kwa hiyo majabali yale si kama majabali mengine. Kwa nini? Yamepata sharafu, yamepata utukufu kwa kutukuzwa na alama ya vitu. Kwa hiyo Waislamu waliohudhuria,
tukumbuke tuko katika mwezi mtukufu. Kwanza tuone heshima hiyo. Kwanza tujijue hivyo. Tuko ndani ya mwezi mtukufu. Swala utakayo swali ya Ijumaa hapa si sawa sawa na miezi mingine kwa thawabu na fadhila. Ukitoa sadaka si sawa sawa na miezi mingine kwa sababu ni mwezi mtukufu na kusoma Qur'ani na mingineyo ya heri. Geuza kinyume chake, hata vile vile ukimwasi Mwenyezi Mungu katika miezi hii Shekhe si sawa na miezi mingine. Ingawa hakuna mwezi ambao uliambiwa watu wafanye maasi, lakini yanazidi kwa sababu ni mwezi mtukufu. Ayuha almuslimun alkiram, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الأرامي إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. من يسمونه تجاليه تونيو مسكيا من يسمونه تجاليه تونيو كفواتا Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wallahu tabaarak wa ta'ala yaqulu wa huwa aslaqul qa'ilin jalla jalaluhu. Wa idha qura'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitaanir rajiim. A'udhu billahi minash shaitaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا أولى لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.